Tuko Kinondoni jijini Dar es Salaam mtaa wa Togo. Shughuli iliyotuleta hapa ni moja tu, ni kuweza kuhakikisha watu wanahamasika kuweza kutoa futari zao nje na kuweza kufuturisha basi wale wapita njia ambao wanapita, majirani pia ambao kidogo wanaweza kuwa na changamoto ya riziki. Huo ni utaratibu ambao ulikuwa umeshazoeleka tangia zamani, lakini kwa hapa katikati sijui ni utandawazi ama sijui ni kitu gani kilipelekea kuweza kila mtu kuwa na futuru futari yake ndani na familia yake. Sio kama zamani ambavyo tulikuwa tumezoea, kama ni nyumba ya wapangaji wengi basi kila mpangaji atatoa futari yake nje na kuweza kuhakikisha wanafuturu pamoja. Hiyo ilikuwa inawasaidia wale ambao wana changamoto ya kupata riziki, pia kuweza kuwa na uhakika wa kupata futari kwa siku hiyo kutokana na watu kuwa wanafuturu nje. Huyo ambaye ameweza kuanzisha siku hii hapa leo kampeni hii ya toa futari nje, baadaye tutapata kumsikia na kuweza kufahamu basi alikuwa anafikiria nini kuweza kuanzisha kampeni hii. Naitwa Farida Sifu. Hii ni Lado TV. Kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata yale yote ambayo nimekwambia utayapata pale tutakapokuwa tumeweka. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Enyi mloamini, mmefaradhishwa kwenu somo kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mupate kuwa wacha Mungu. Ahlan ahlan Ramadan, ahlan ahlan Ramadan, ya shahr as-siyam wal Qur'an. Ahlan ahlan Ramadan, ahlan ahlan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu, hadhara hii inawahusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hadhara hii ya iftari haitaki maneno mengi. Warabu wanamsema wao, wanasema al-mashghulu la yashghal, mwenye shughuli usimuongezee shughuli nyingine. Wakati wa kufutari ni shughuli maalum kwa ajili ya mwenye kufuturu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha za namna mbili. Farhatan, fara moja inda fitri, ni wakati wa kufuturu. Kwa hivyo hapa si mahali pa kumpa maneno mengi sana, ninasema maneno machache kwa sababu tu ya kusubiri utaratibu kae sawa sawa. Ndugu zangu tuliohudhuria, kuna maneno mafupi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo jingine, waumini ni ndugu. Aya hii haitoshi kuwafanya waumini kuwa ndugu, lazima ziwepo activities zinazoweza kuthibitisha udugu wao. Jambo hili la iftari ya pamoja kama lilivyokuwa likifanywa na wazee wetu, inawezekana limetushinda sisi leo kwa hofu za kiuchumi, lakini hii ilikuwa ni utamaduni wa wazee wetu. Ukifika mwezi wa Ramadhani, basi iftari zote huwa barabarani, hakuna anayejifungia ndani kwa ajili ya iftari. Na hii ilikuwa inamwezesha yeyote anayepita katika njia, basi ni mgeni anahusika katika iftari hiyo. Jambo hilo lina tafsiri kwa vitendo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ndugu huwa wanasaidiana, ndugu huwa wako pamoja, ndugu huwa wanashirikishana kwenye mambo yao. Lakini pia kazi hii na jambo hili lilikuwa ni sehemu ya tarbia al-Islam. Kama unavyoona tupo na watoto wetu, tuko na vijana wetu, ni rahisi sana kuona mtoto anayekula vibaya ni nani, mtoto anayekula vizuri ni nani, mtoto anayegombea chakula ni nani. Hapa tunapata funzo la malezi kwa vijana wetu, mbali ya udugu wetu, lakini watoto wetu hao wanaokusanyika kwa pamoja wanapata thamani ya kuwaona wazee wao kuwa wote ni wazazi wao, wote ni wakubwa kwao. Hawatamtazama baba kama baba yake kwa sababu anafuturu naye chumbani kwake. Hapana, hapo watafuturu na wazee wote. Kwa hivyo tunapata thamani ya mkubwa kumjua mdogo na mdogo kumthamini mkubwa, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarhamu saghirana wa ya'rifu haqqi kabirana falaysa minna, asiyewahurumia wadogo zetu na asiyejua haki za wakubwa zetu, huyo sio pamoja na sisi. Watawajuaje wadogo kuwajua wakubwa? Wakubwa watawajuaje wadogo kama hawakushirikiana nao? Hili ni jambo linaloshirikisha wakubwa kwa wadogo ili kusaidia malezi, kurithishana, kuthibitisha udugu katika mafundisho ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbul amal, jambo linalopendeza sana kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afshu salam, ni kutoleana salam, wa it'am au wa iftar au wa idkhali sururi fi qalbi almuslim, au kuingiza furaha katika nyoyo ya Muislamu. Haya ni mambo ambayo ni mambo mema yanayopendeza sana, kama wanavyosema Waarabu, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu humpenda anayefanyia vizuri. Kwa hivyo hili ni jambo jema, limeasisiwa jambo hili kama kielelezo, linaasisiwa leo katika mfumo huu, lakini linakumbusha asili ya mji wa Dar es Salaam na mji ulivyokuwa, asili ya miji ya Kiislamu ilivyokuwa, lakini inakumbusha asili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyotakiwa kuwa. Huu ni mwezi wa neema, huu ni mwezi wa baraka, huu ni mwezi wa huruma, huu ni mwezi wa sadaka, huu ni mwezi wa mapenzi, huu ni mwezi wa kuhurumiana. Yote hayo yanatakiwa yathibitishwe kwa vitendo. Leo hii ni tafsiri ya wazi ya uthibitisho wa jambo hili. Inawezekana jambo hili likahama katika mtaa huu leo, lakini kama litaendelea katika mtaa huu kesho na kesho kutwa, litakuwa jambo lenye mfano bora kabisa, jambo zuri kabisa ambalo ni la kuigwa. Nikuombeni siku zote tujitahidi, kama sio katika shughuli hii, basi nyumbani kwako itoe iftari nje, kila mtu ahudhurie, kila mtu anufaike, utapata faida. Mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata malipo sawa na aliyefunga. Baraka ilioje! Katika mwezi wa Ramadhani tunaongeza thamani ya umri wetu. Ninajua umri wa mwanadamu kwa idadi ya siku hauongezeki, lakini umri wa mwanadamu kwa thamani ya umri wake inaongezeka. Mwezi wa Ramadhani ni kipimo cha kuonesha au ni kipindi cha kuongeza thamani ya umri wa mwanadamu, na hili ni moja katika mambo ambayo yanaongeza thamani ya umri wa mwanadamu, kwa kufanya mema mazuri ya kufurahisha na kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri yasiwe mengi, hasa kwa sababu mwenye shughuli haipendezi kumshughulisha. Aliye na njaa kumwambia maneno mengine, anaweza wakadhani au shehe ulishafuturu mapema. Hapana, mimi pia nataka kufuturu hiyo hivyo kama ilivyo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekutana na Aisha Big Mama Catering Service hapa kwenye jambo letu la toa futari nje. Bwana, futari zote ambazo tumeweza kula hapa, huu ni mkono wa Aisha, na bwana kama mnavyojua kina Aisha wana mabala yao. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Alhamdulillah. Nitaka tu kufahamu kwa ufupi, wakati unapewa taarifa hii ya kuweza kuja kutufuturisha sisi kwenye kampeni hii ya toa futari nje, ulijisikiaje? Wallahi, I was so excited. Nilipokea ile jambo kwa furaha sana, na hata wakati napewa oda hii sikutaka kubagain as a business. Kwa hiyo nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama party ya Kalam, na mimi pia kama mwanafamilia ya Kalamu. Kwa hiyo nimefurahia sana jambo hili, na naomba Waislamu wote Tanzania nzima, ile asili yetu ya zamani ya kutoa futari nje, Muislamu asiyekuwa nacho, aliyokuwa nacho apite ale. Tunaomba turudishe asili yetu ile, kama leo tulivyofanya hapa Kinondoni ambapo ni makazi yangu mimi, na ninafurahi sana kupewa nafasi hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nawasihi Waislamu wote nchini Tanzania waweze kuendelea na hili jambo ile tu la kiasili la zamani. Sawa, sisi tunashukuru. Asante sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako? Alhamdulillah. Unaitwa nani mamangu? Mimi naitwa Sabrina Ahmed Rashid. Unakaa wapi? Ilala. Ilala. Naam. Kitu gani kilikusukuma mpaka kuweza kuhudhuria siku hii hapa ya leo Kinondoni, mtaa wa Togo, kwenye hii kampeni ya toa futari nje? Sisi tulipata taarifa jana. Hapana, jana ni Jumatano. Si ndio? Jana Jumatano. Jana tulipata taarifa jana tukapewa hizi taarifa, kwa kweli na sisi zimetusukuma, tukaona ni jambo la msingi sana, ni jambo la maana sana ambalo limepotea kama alivyosemama shehe huko nyuma. Sasa hivi halipo, na sisi tukaona tujumuike na wenzetu kutoa iftari nje, kujumuika nao pamoja inshallah. Naam. Baada ya hili la leo kwako, hamasa itaendelea kwa namna gani, kwamba utakuwa unatoa iftari nje kufuturisha ama leo ndo imeishia hapa? Hapana, sisi ndio tangazo litakuwepo Ilala na sisi tutajumuika nao pamoja inshallah. Itakuwepo Ilala lini? Ilala haijajulikana siku, lakini kabla hii Ramadhani hili likundi hili la pili, basi inshallah tutakuwepo Ilala. Sawa, ni moja kati ya wanawake ambao wamewiwa na leo yuko Kinondoni mtaa wa Togo kuweza kuhakikisha na kamilisha jambo hili la toa futari nje, na kama ambavyo tumeambiwa kituo kinachofuata ni Ilala. Sijui ni lini, ila hapa Babdeo TV tutakusogezea kwa uzuri zaidi siku pamoja na matukio ambayo yatakuwa yanaendelea huko Ilala, tukiendelea kuhamasishana kuweza kutoa futari nje. Jambo hili sio la kwa pamoja hivi, bali hata unaweza ukafanya mtaani kwako, ukatoa futari yako nje na ukafuturisha watu wengine. Sio lazima upike chakula kingi, futari ni kile kitu cha kwanza ambacho mtu anakiweka kinywani, tende au maji. Na kama tulivyomsikia shekhe pale mbele aliweza kuzungumza kwamba fadhila ya mtu ambaye anafuturisha ni sawa na yule aliyofunga. Sasa fikiria unapata malipo mara mbili kwa kumpa mtu kipande cha tende pamoja na glasi ya maji. Basi leo fanya hivyo kuweza kuhakikisha basi unakamilisha Ramadhani yako vizuri. Bado niko napiga story na baadhi ya watu hapa. Naitwa nani? Naitwa Aisha Muhammad Mpatila. Aisha, nataka kufahamu. Ukhti Aisha, natamani kufahamu wakati unapata hii taarifa ya kufuturisha nje ama ya kutoa futari nje, kitu gani kilikuijia kichwani cha kwanza? Kwanza kabisa nilipigiwa simu na rafiki yangu mwenzangu kwenye tasnia hii ya habari. Mimi ni mwandishi wa habari pia kwa Hasin TV, Ibrahim Alifiyasim, Ukhti Aisha, na jambo hili na hili. Kwa hiyo nakuomba ushirikiane na mimi katika toa futari nje. Nikamuuliza kwa nini umeamua kufanya jambo hili? Akasema kikubwa kabisa tukunu utamaduni uliokuwepo toka zamani, lakini utamaduni huu kwa sasa hivi haufanyiki. Watu wamekuwa wanakula futari zao ndani kwenye mageti, wamejifungia. Mtu zamani ilikuwa watu wanatoka nje kama hivi tulivyokaa sasa hivi, watu barabarani, anataka kufutari, basi anatoka, anapata futari yake na wenzia anajumuika anakula. Lakini zama hizi za sasa hilo jambo halipo kabisa. Watu wamejifungia, wako ndani, hawafutari, hawafanyi chochote. Kwa hiyo Ibrahim akaja na idea, ngambia ni idea nzuri na tutashirikiana inshallah, ikiwa sisi wote tuko kwa ajili ya kuendeleza mbele Uislamu na kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu wenzetu kwamba wapi tulipokuwa na wapi tunapoelekea. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo enzi hizo. Watu walikuwa hawafutari ndani, wanatoa nje futari, wanafuturu. Lakini sasa hivi limekuwa halipo. Kwa hiyo Kalam TV wamekuja kwa ajili ya kuwainua ama kuwashtua watu kwamba sasa hivi inukeni ama zinduka. Zinduka, jambo liendelee kama hivyo. Sawa, wito wako kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi hususan kwa wanawake? Wito wangu kama kawaida, jambo lishalizinduliwa leo hapa mtaa wa Togo Kinondoni. Natumai watu wa mtaa wa Togo tukitoka hapa sasa hivi watafutari nje, watatoa futari nje kama kauli mbiu inavyosema, toa futari nje. Na kampeni hii inaenda sehemu mbalimbali kutoka hapa tenda Ilala, Temeke, kuhamasisha kwamba watu watoe futari nje na watu popote pale walipo wafutari nje. Tuache tamaduni za kujifungia ndani, tutoe, kwa sababu naambua ukitoa ni swadaka. Ukitoa ni swadaka na ndio unajizidishia mambo mazuri kabisa. Utakuta tunasema hali ngumu, maisha yamekuwa magumu. Nini umemfanyia Allah au nini umewafanyia umma wenzio? Toa futari nje, tarisha watu, uone kama mambo yako hayatonyoka au mambo yako hayatokaa vizuri kabisa. Yes. Sawa, hayo ni maneno ya Ukhti Aisha ambaye ameweza kutuhusia kwa sisi wanawake kuweza kuhakikisha. Imekuwa ni ngumu sana kwa sisi wanawake kuweza kuaminiana na kuweza kutoa futari nje. Unaona, mimi nimepika muogo wangu nimeutia kitunguu tu, mama fulani pale katia na nazi, nikupeleka pale itakuwa aibu na nini na nini. Kumbe kuna vitu ambavyo unajinyima wewe mwenyewe. Bado niko hapa naendelea kupiga story na baadhi ya watu ambao wameweza kuhudhuria, lakini pia sasa hivi ninaenda kupiga story na mwanzo mwanzilishi mwenyewe wa wazo hili alikuwa anafikiria nini mpaka akaweza kuwashirikisha watu wengine na kuweza kuhakikisha basi wakafanya shughuli hii na ikasimama kama ambavyo tunaona leo? Wadau ambao wameweza kuhudhuria siku hii hapa leo kwenye uzinduzi wa kampeni ya Toa Futari Nje. Niko na wanawake wawili, sijui ni wanawake, sijui ni wasichana, sijui, ila ni wanawake au kina mama. Kina mama. Basi sawa, niko na kina mama wawili ambao wameweza kuhudhuria leo kwenye kampeni hii ya Toa Futari Nje. Asalamu alaykum. Waalaikumsalam. Unaitwa nani? Naitwa Nasra Pembe. Nasra, kitu gani kilikusukuma kuweza kuhudhuria siku ya leo kwenye kampeni hii ya Toa Futari Nje? Kitu ambacho kimenivutia ile mjumuiko wa watu pamoja, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi maisha yetu yamebadilika. Kila mtu anakula iftari ama anaandaa kila kitu nyumbani kwake. Kwa hiyo hii kampeni nadhani inaweza ikasaidia kuhamasisha watu mbalimbali watoe chakula nje. Kwa wito wako kwa mtu ambaye anakutazama muda huu hapa kuweza kuhakikisha basi kampeni hii inaendelea hata kwa mtu mmoja mmoja ama kwa mtaa mmoja mmoja. Na wito wangu, Kalam imeanza. Nadhani kuna taasisi, kuna wadau mbalimbali ambao wanaweza kufanya kama Kalam walivyofanya. Kwa hiyo wadau wanaonitazama muda huu, shima alaikum, mmeona mfano kwa mwenzenu, mnaweza na nyinyi mkafanya kama hivi alivyofanya. Inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu hii imeanza katika kata ama wilaya Kinondoni, lakini kampeni hii inaendelea sehemu tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ameanza Kalam, mwingine anaweza akaendelea Morogoro, mwingine akaendelea Mwanza, mwingine akaendelea sehemu mbalimbali ya Tanzania. Kubwa tujumuike, tule pamoja, na mwisho wa siku Waislamu tunaambiwa ni wamoja. Kwa hiyo hivyo. Ahlan ahlan Ramadan, ahlan ahlan Ramadan. Lado online TV pamoja nawe katika kheri.